amani ya kudumu itapatikana katika taifa hilo la Kongo. Tukiachana na hayo ni kwamba zaidi ya lita 5,000 ya pombe haramu na vyombo vya kuandaa pombe hiyo vimeharibiwa na maafisa wa usalama kaskazini mwa kaunti ya Nandi katika oparesheni ya kuzuia unywaji na uuzaji wa pombe hiyo. Tatizo la pombe haramu ni kubwa mno kaunti hiyo na limeathiri wakazi wengi kiafya, kama anavyodokeza mwanahabari wetu Sami Adika. Idara ya polisi kaunti ya Nandi imeanzisha oparesheni dhidi ya pombe haramu katika eneo la Kabiyet takriban mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kuagiza uuzaji wa pombe hiyo kusimamishwa. Wakiongozwa na kamishna Haman Shambi, maafisa wa polisi wameteketeza vyombo vya kupikia pombe haramu na kuwakamata wauzaji wasio na leseni. Order imetoka kutini kwamba tunaweza tukadestroy hii paraphernalia. Lakini kando na hayo, wananchi wetu lazima wajue haya mambo ambayo yako hapa. Wanaume, tafadhali tuangalie sana, tunakula mambo mengi sana. Tumeona vitu zinatoka hapo, iko shida. Wanaume tujichunge jamani. Kuna vitu huko pombe inatengenezwa kwa njia zingine chafu, mazingira mabaya, nguo zingine mpaka za ndani unakuta zinatoka kwa pombe, haifai. Aidha, kamishna Shambi ametoa onyo kwa wauzaji wa pombe hii, kwani polisi wamepewa idhini ya kuwakamata wote wanaojihusisha na biashara hii. Ingia sasa, tangu RRI ianzishwe, tumeshika pombe hapa na Kangara na Changaa lita zote 5,593 za Kangara, za Changaa 1,393, na ile pesa ambayo tumeweza kupata kama fines kupitia kotini ni milioni 2,100,130 na ushei ya na kitu kidogo juu. Alafu bangi watu wameweza kushikwa hapa baadhi 19, na pia pesa ambazo tumepata hapo kwa fines ni 206,000. Wakazi wa Nandi sasa wametakiwa kutafuta mbinu mbadala ya kujikimu, kwani biashara ya pombe haramu itawagharimu zaidi. March kuendelea mbele, serikali tunaanza ule mpango wa hustler fund, lakini wa ile cooperative ambapo mtu anaweza kupata hata shilingi 50,000 kwenda juu ili watu waweze kujipanga. Kwa hivyo serikali imetoa mianya ya watu kujiendeleza, vijana wetu, na naomba machifu wetu tuzidi kuhamasisha. Juzi matokeo ya mtihani yametoka, sio wote waliofaulu kwenda chuo kikuu. Mwenyezi Mungu ametuumba, asiye na hili analile. Samedika, Lookup TV.